Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai George Kinoti ameendelea kusutwa nchini kutokana na matamshi yake ya kuwatafufua uchunguzi wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na mwaka 2008. Ingawa kumtaja jina lake naibu wa rais William Ruto, amemwonya Kinoti alipokuwa akihutubu wakati wa hafla ya mazishi ya mamake mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuleta vurumai na migogoro kati ya jamii tofauti. Badala ya kupigana na uhalifu, wamewacha kazi ya kupigana na uhalifu, sasa wanafanya kazi ya siasa ya kuturudisha, kuchochea ukabila ili kuwe na hofu, ili kupiganisha wananchi. Hawa watu wanafanya kazi ya shetani, na tunataka kusema shetani ashindwe. Akirejea siku iliyojaa shamra shamra ambapo Kinoti alitoa kauli ya kufufua kesi za baada ya uchaguzi, Ruto amemtaka Kinoti kuwajibika na kukoma kutamka matamshi yasiyo ya hekima. Ile amani ilitafutwa hapa, Kinoti anaweza kuwa haelewi ile juhudi Rais Kenyatta na Deputy William Ruto waliweka na sisi zote kutafuta amani. Kauli sawia imetolewa na wabunge wa Jubilee wanaoegemea mrengo wa naibu rais, wakimshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kumpiga kalamu mkurugenzi wa idara ya jinai George Kinoti. Kinoti would either already have been fired, or like a decent human being, he would already have resigned. But a man like that with no credibility should not be leading criminal investigation. If you are trying to please anybody, please do not please them by disturbing the peace that the wananchi. Kauli yake Kinoti ilimsababisha Rais Uhuru Kenyatta wiki jana kumkomesha Kinoti, akitaja kuwa ni jambo la kusikitisha kumsikiza Kinoti akitaja kuwa anarejelea kesi za baada ya ghasia. Wasifikiri wanacheza, mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Tumetoka huko na mambo haya tumezika katika kaburi ya sahau. Kwa sababu ukijaribu kulete maneno hapa, wewe hujui ni shida gani. Anayo wengine hawafikiri. You don't think before you talk, you don't think before you act. Rais Uhuru Kenyatta alitaja kuwa nchi ilikuwa imepona kutoka kwa vita hivyo vilivyosababisha vifo vya watu 1,100 na wengine 1,650 kupoteza makao. Angela Cherur, K24, Samoja.